Yeah? Mina sikia vipa. Kwa huku ni disco? Huu kijana alikuja hivi juzi. Na nimeanza kuona naita wachana warembo warembo. Yes, landlord. Wewe kijana tuheshimia. Huku ni disco. Unaona kama huku ni disco? Eh, hapa ngoja. Hakuna. Acha tuongee hapa hii plot hii kuna kelele sana. Acha tuongee hapa hivi. Tuongee hapa lazima. Hii unajua hii plot iko na masharti, yani iko na sheria. Tuongee ni mimi hakuna kitu ya kuongea na wewe. Kijana mdogo kaa wewe. Huku ni disco. Inakuja sana. Huku ni disco. Unajua atakabashi. Si ati sauti kubwa hiyo. Kwani nikasikia? Unajua hadi watu hawalali huku. Bibi yangu alali, unampatia sleepless night, yeah? Alali juu hii sauti. Hata unajiri kitu ya kuongea. Kitu ya kuongea nini? Hata kuniongeesha pole pole, ongea na sauti. Yes, ukunywa chai na kunywa kwangu, hadi bibi yangu ananipikia chai. Na kwanza shida kubwa, kitu ya unanifanya hadi unaniboka kabisa. Natamani kutoka hadi tafadhali hata nifanye kama yani unaleta mademu watatu warembo bado uwezi nipatie hata mmoja. Unajua hiyo chuki hiyo nishakuweka hiyo chuki sana mimi hatuwezi sikizana ama uhame plot yangu bado round mtu akuo leo ilikuwa ni nifisi sana kwani hata ni mtu akufuata kwa mambo kama hizo. Bibi yangu hadi wewe mwenyewe unaona ni sura mbaya, lakini situongee tu kwa hii ni sauti kidogo hata inatoka kwa nyumba nyingine. Kwani bibi yangu ana maana unanifuatilia round road lakini nipatie unajua nipatie kale ka brown skin. Hiyo nayo mimi nadhani utahama nakufanyia favor alafu unajifanya hapo utahama hii plot yangu. Hiyo atakaa ni brown skin hapa mimi nadhani nikachai maso patie kale ka kanona alafu ka brown skin basi si ulikuwa na watatu unajua ni vizuri kijana hiyo chikae ni vizuri wewe. Hiyo hata umekuwa fisi sana. Lakini basi tu exchange unipatie kale na mimi. Na nimekuwa nikiona ukitafuta maneno kwangu hii. Hii wimbo hata itoki kwa hii brand hii vipi? Kwani umesikia aje? Mimi ni malaika nikasikia. Kwani unataka kusema nisikie aje? Ile siku nyingine unitafutia maneno na nilipasua chuma pale chini. Unipasua chuma wapi? Hiyo ni maneno natafutia sana. Hiyo ni mambo ilisha lakini kuja hiyo ni maneno natafutia. Unajua staki nikuhamishe hii plot. So unajua hadi. Unajua kwanza ukinipatia kale keupe hivi utakuwa unaweka sauti kubwa hadi nataka unue speaker zingine kubwa uweke zingine hapo nje. Sitakuwa nakuuliza. Kuna hiyo ni maneno mko nitafutia. Mimi bado haitoki kwa hii nyumba nyingine. Hii ni maneno natafutia. Basi nataka kuna kijana utahama. Hiyo hakuna. Kijana utahama. Kijana utahama. Mama nifunge saizi utahama. Unanipatia mmoja au unipe? Hakuna. Hiyo ndio afadhali uniandikie notice lakini notice kupe. Mama bako acha kuingia hapa. Acha kuingia hapa. Nyumba yangu. Hapo usiingie. Unanisikia nyumba yangu? Vitu zangu ziko hapo ndani. Ziko hapo sasa. Nipatie msichana mmoja ama. Wewe na tutaona sasa. Basi tubadilishane mabibi. Tuanze vita wewe. Chukua bibi yangu na mimi. No. Wewe wako anakuwa mnono sana. Anakuwa mnono sana. Huyo si zani na yeye. Kufunga. Hiyo ni maneno ya kuongea. Utakuja kunitafuta sasa. Umejifanya umemea kiburi, toka hapa. Mafungia watu ndani. Usoni kujia hapa. Wafunga ndani. Utafute place ya kulala. Sio mafunga, lakini ni maana ya kuongea wewe, landlord. Ni kuongea.